Mushan Sustaube, Banar Susi, Sigi and Goma Batrongam Shua Staude, Susi Fia, the Arma Temple in Peace. Manami Maniaho, Manama Suru de Pau. Wow, the Momsika Pete of one van, Ots Major Madame. Wamin Mambian Ovani. Thank you.
conseil, manisha machinchi na ma président Meng, au président exécutif ou à l'okabane Moustadro Nabdoumana, au président Nazidja Roula Michel, va Maore Feitim, va Faransa Anzadi, va la réunion à la Koulalou Anthropie Avamo, Watani School, Kasmin, Anzadi Oulala. I'm gonna go get some.
We'll be right back.
always. Look at you, I see. Vive la mariée. Vive les mariés, les mariés. Aima ni poteresa o, wami wa hota
Prestai Matron. Tout, à magasin, à l'aide, comme on s'appelle.
Si tu arrives au bord de la vie,
Bwenfundi karibu. Bushum tsorba wam godum titi wam. Ilisi ni tashiwa na excellence monsieur Onzadu Ahmadi. Uo mwashon mu wabwenfundu wabo. Mtsoona ambawaye kazi la giza agahi na mumtile mwa mgodo monsieur Onzadu Ahmadi Karani. Itashiwa na capitaine national di awa. Uo watoshuka paka kem godro. Jean Tijoli, Maesha Mema, La Batara,
vendredi rizo zinawa jawada havani na mshindi wa tarabu inshallah bisa jombe chama de chiri namna tovenza simia bana wali wanatete yao avo ala faminku majori anaambia mbane kaka babiwa wanashindu wavo katoshuka Mana we toujours we venza ngoma nalo Hewa Majori ya veza ya tawaniye Ubibi na umbana Harusi ya hairi na baraka Mandani ya veza ya mtawaniye Unu liyebwenye shati ya medhi Ngu armenda gola mayoti Veza mbushiri harusi ya hairi na baraka Kadale wana unu ye mesue Aha Mayoti Wazima na mwana Hussein Kadali wana Enanguo Faransa Unu Faransa ye Maraba Saona to moja majori Auro shkao Paka mrema sati Ibe majori Arimi Pundu vale Sijua marede Unaita Sali Thank you.
Shiri wa Jawarusi Aheri Nabaraka Watukufu Tuwababa Arusi Lada Arusi Buruta Urude Majori Mokani Mistiwe Wayo Itamani Wadekoni Mamana Imana Kumane Wakutsa Mutu Uja Arusi Neuzo Kushiria Arusi Aheri Nabaraka Wana Kumiali Marababe Comment? Quand on a un peu de salut, ça y est, un petit fou.
Jump here.
Wazani wa FPRC ya kheri na baraka yani watanganya ali batimana mwanyangu mesu ya kimu unu mshuo ama mengoni mwawandika mbale wafanya bisumu yao vate waja arusi na mwanyao kujabushiri arusi ya heri na baraka na hafo majori ama taswira. Il est à Manu à Onouan, Annie, on est monsieur Lukouan Mohamed, diplômé à l'université à Comor, Kalaliwana, on est à Kim Wildana, diplômé à l'université à Comor, et Annie Mekab, diplômé, oh, licencié. Oh, Kalaliwana, on est Iwani Machiraf, Kalaliwana, on est
Alamati Maturaf, Ovatimana Uno de Monsieur, Humadi Salim, Kalaliwana Uno de Mademoiselle Fahima Humadi, Kalaliwana Uno de Zamania Maturafi, Kalaliwana Ben Fauzia Humadi, Humadi Salim, Kalaliwana Uno de Tualidine Abbas, grand commerçant. Kalaliwana Arkani Kassimo, grand notable Vwani. Kalaliwana Urude, Monsieur Mohamed Mohamadi Mahmoudo, grand commerçant. Grand Tini, grand mécanicien, grand chauffeur. Harmo Moujitoukoufo Vwani. Kalaliwana Urude, Monsieur Antoine Ali, professeur Wangle Harima. Mujitu kufuafuani watimana mtumshuae Beni Jamila Said. Kalaliwana unude Astatna Nekata viralu Astatna Yusuf Fundi Mason Harima Mujitu kufuafuani watimana mtumshuae Utamaniwa. Kalaliwana unude Munji Yusuf watimana mtumshuae. Kalaliwana unude Darmin Abdou. Kalaliwana Urude Mohamadi Humadi. Kalaliwana Benyesha Isofo Batimana Mtumewa chef du village. Kalaliwana Urude Nachita Zari. Kalaliwana Urude Tandima Isofo Batimana Urude Zara Haya Ali. Kalaliwana Urude Hadija Humadi Watimana Monsieur Atuman Humadi. Kalaliwana Mohamed Humadi Watimana Abdallah Abdallah Leni Sulu Aoudeni Sula Ewa Sula Sami Abdallah Sula Watimana Monsieur Kadri Wirtan. Kalaliwana Urude Ahmedi Burhan. Watimana Bakar Ahmed, diplômé Harma Université Yakamor. Kalaliwana Urude Monsieur Rivière. Monsieur Rivière Utamaniwa. Bibina Ubana Arusi. Yani Bibi Arusi. Nabana Arusi. Utamaniwa Arusi Aïri Nabaraka. Beni Mazubeda Jarusini Aveze Atamanie Ili Jembolini Watukufupie Kamari Majavani Ambushoni Harusi Aheri na Baraka Na Wanawahe Pia Aveze Awatamanie Yani Atamanie Watu Pia Atamanie na Wanawahe Pia Ambushiria Harusi Aheri na Baraka Handani Unde Monsieur Amira Iridina Awatimana Mtumshewae Kalaliwana Unude Mustafa Hairidin Watimana Mtumshewae. Kalaliwana Unude Wahidu Hairidin Watimana Fiansewae. Kalaliwana Unude Zubeda Hairidin Watimana Mewahe. Kalaliwana Unude Mustafida Hairidin Watimana Mewahe. Kalaliwana Unude Inti Sam Hairidine Watima na Fianswae. Kalaliwana Urude Isti Dal Hairidine Watima na Mtumewae. Kalaliwana Urude Ben Sitina Hami Dan Watima na Fianswae. Et enfin, Tawania Urude Ben Siti Saidi Watima na Fianswae. Watukufuani pia Abezo Abushirua Harusi ya keri na baraka. Kutukufursa dunia na ibana machiatu na mini special dedikasa a Mademoiselle Azar Azarame Maleka. Nalo Azara Maleka Mamede Ajarusi ni abushiri harusi ya keri na baraka. Yani inide awamadi
Zari avec mademoiselle Raika. Raika utamaniwa watimana unu avenze abushiretina tamaniye listiani unu de Beni Hashimia Wirdane utamaniwa ushiriwa harusi yae na baraka andani wano chukufu kama ni watamaniye ditikasini na kwa rungwa vani andani wamezo utamaniye unu Mohamed Khumadi di Marshal commerçant Kaderwana Unude Nuswati Khumadi Kaderwana Unude Swaizara Ahmed Kaderwana Unude Monsieur Antifou Madon Prof Wasiansi sans oublier une de monsieur Gamertine Ibrahim Kaliwana une de mademoiselle Nadam Nekatsavila Nadam Absar Elefu Harima I Première Nourouaini au Nourouaini Kaliwana une de mademoiselle Tamu Enzu Elefu Harima I Troisième Ya Alex Vwani Kaliwana Unude Reika Mohamed Elevo Harima I troisième classe troisième Nuru Haini Vwani Kaliwana Unude Mademoiselle Zari Mohamed Elevo Harima I classe ya première Adalil Vwani Kaliwana Unude Saïda Suleimana Manashoni Harima I classe ya troisième ya Dini Tawa Dini Tawa Tawa Wani Awatawa Samani Wangiate Tsuono Sakujo Nasuma Watwani School ya Vwani Vetawana toujours une mademoiselle Naila Ahmed Abu Manashoni Harima I terminale de ya Adalil Vwani Kaliwana Unude Mademoiselle Nasrin Ahmed Abu Watima na Unude Mademoiselle Faiza Antifu Watkufani pia waja harusini Ujo kushiria harusi Yakeri na baraka Watkufu sanele ya na ini listi Ikamba I Tsoani Watima na Unude Valahi Rifki Mbaye voilà, il faut qu'il y ait un signe de bouchir à l'issue de Baraka. Alors, nous avons un peu de monsieur Ibrahim Ali, Kaderwana, Unude Banarusi, directeur Samir Chamou, Kaderwana, Unude Banarusi, Atuman Ibura, Arongamba Ibura, Hatzinala Pasoko, Nekatsavirwa. Itamaniwa, Unude. Saïd Madi, Kadaliwana, Unude Monsieur le maire Hamada, Watimana Monsieur Issoufo Hamada, Kadaliwana, Unude Patron Charlie Saïd, Watimana Azda, Utamaniwa, Watimana, Unude Rasta. Beni Azdan Sami ne kazi zana uti livumbua. Watimana Unude Arieti. Beni Arieti utamaniwa arusini. Kubushuru arusi ya keri. Na baraka. Unude Mohamed Ibura. Kadali wana beni Shati Mohamed. Watimana Rukia Shafi. Rukia Shafi. Watimana Monsieur et Madame. Mohamed Hassan, Kadaliwana Unude Ainan Hussein, Ainan Hussein, Watimana Unude Sawiru Khumadi, Kadaliwana Unude Ta
Suiru, Madi Tujuru, Kadaliwana Urude Mikta Shadi, Kadaliwana Urude Abul Yamin Ali, Abatimana Major. Major mon ami Utamaniwa, Watimana Mustali Mamed, Watimana Monsieur et Madame Zaina Abdallah, et enfin Utamaniwa Unude Madame Archimède Ali. Autrefois, il y a Harusini Ubushiria, Harusi Akeri na Baraka, Parfatso depuis ma yacht. Une bonne chatie, Imam Mamed, Aja Roussini, Uja Bouchiria, Aïrouzi, Aïna Baraka, Urude Mama Yadine. Mama Yadine, Aja Roussini, Yani, dédicace à son frère Bana Roussi, Pomojana Benim Charoussi, sans oublier son mari, monsieur. Aha, Dima. Naifami Zombili Zapanga Yarusini, Kazadeluana Unude, Famili Zombili Zilotao, Harusine Diskini, Isponzola Adieru. Mono Tirovo. Ah bon? Harusina Aero. Oh, Famille Jarusini, Famille Mamed, Famille Mamed Pacho, Famille Mamed Dano. Patron, hein? Et wa famille Mamed Patiro. Patro Isarusini Uja Bushiria Arusia Keri Nabaraka Udibi Naubana Angiamavani Furaka Naraha Devi Vezauru Bushiria Ubana Arusi Naubibi Harusi Banam Setukuf. Ure papa Yadina, papa Yadina, Jarusini, Ujo Bushiria, Arusia, Inabaraka, Nawaya Tamania, Ubibi, Naubana, Arusia, Arusin Kema, Bila Udala, Manyatzaya, Heyani, Namazemetjae, Pia, Wabushiria, Arusia, Eri, Nabaraka. Ah, Tihero, Mwa, Maraba, Mabaraba, Mengi, papa Yadina, Wabushiria, Arusia, Keri, Nabaraka. Bila udala uwana wahi. Watukufuna mkalirati na siri malize liste zini bezikari vula zohali miyanoni. Na wavo zikazi baki da sujo zidani. Ini listi se amadamo Hashimia Wildana. Watukufuna wabenzi wa jarusini ubushiria ubibi. Na ubana arungamba kiele marie dojoti. De uvi. Hala kuliari ya wabenzi atamaniye wa arusia ina baraka. Nawaya Longama qui veut faire ce disque à monsieur Ibrahim Abdallah, grand commerçant. Kadaliwana Uru, yani grand commerçant Bazmini, monsieur Ibrahim Abdallah. Kadaliwana Uru de mademoiselle Doharati Utamaniwa, Wadzimana Uru Doharati Deni, Mirdan, chercheur Lalo, en télécommunication. Télécommunication. Itamaniwa unile mademoiselle Najida Zahari Angwamba unusinya Hini a stagiaire en télécommunication. Marabame ngot kufu walikambali wavile listizine manama ya mabaruwe mavile ya unu ya some ya uzuri. Angwamba demoiselle Anda Gia demoiselle Aladia Avezaje Arusini na waya veza mtamani ya liufiensu wae Kumbushiria Arusia ya Nabaraka yani Arunga wa madedikasa Abel Sir Munaida Vatima Udala Ubibi na Ubana Arusia ya Nabaraka Vatima na Urule Madame Lemer Anturia Utamaniwa Kadaliwa na Urule Arungamba Urule Mesue Ibrahim Utamaniwa Watimana Ahmed Chalkan patron Kadaliwana Unude Alawia Watima Nana Nazati
nasati utamaniwa Fatima na Amna kadaliwana mabweni watukufu ya janti joli utamaniwa Fatima na Maria utamaniwa kadaliwana unude Archimede Fatima na unude Dalia Archimede watukufani pia wabeze wabushiriwa harusi ya heri na baraka watukufu beni samna mtukufu wa marengweni aja harusini na waya alawana nguarumo upande wa maore yangoba nama jevye madame samna amet hameza mtabani unude karani jevye mayoti madame sona na mgade chiti ya titizo maraba beni samna wawe mtumwema uja wako jaloza kwezi mfoto paravani watukufu ya mabaru wanakavola ya komo mshaja lungye mursi yatu mwanamari uleza heso tia pushu kwezi mfoto stafazo wani watukufu aneti mfoto